sihitajiki kwenda India nikapimwe, naweza nikawa hapa hapa kama naumwa, then nikapata majibu kutoka kwa daktari wa India na ikanipunguzia gharama kufika kule. Ama nahitaji Tanzania ambayo mtu yangu ni kuwaona Watanzania, si kama vile niko vile nilivyosema kwamba asilimia kubwa ni elimu ya shule ya msingi, lakini natamani kuona wanafunzi ama vijana ambao wengi wanajivunia na master's degree and you know PhD. Vijana hao wa Tanzania wawe ni vijana waliokuwa ni wasomi. Natamani kuona Tanzania ambayo si viongozi wanaenda kutibiwa nje, lakini ni viongozi wanaenda hospitali ya Muhimbili, Mwananyamala, na wanatibiwa hata magonjwa ya saratani na mengine ambayo ni magumu mazito kabisa, wanapona. Ndoto yangu ya Tanzania ni Tanzania ambayo vijana wanashirikishwa vilivyo katika uongozi, katika biashara, katika nyanja mbalimbali.